nafasi ya kanisa ni ulinzi. Ni jambo ambalo lilikaa sana ndani ya moyo wangu baada ya kuona kilichokuwa kinaendelea katika taifa letu, na kila nikitazama naona kanisa ni kama limekaa kimya. Ninajua kabisa kwamba kanisa mahali pamoja walikuwa wanaomba, kwa mfano kanisa la mahali pamoja, lakini niliona ni kama bado haitoshi, kwamba kanisa la Tanzania linapaswa kuomba, lisimame kama mlinzi. Kwa hiyo nilikuwa napata shida kidogo, mpaka ikabidi nimshirikishe baba. Nikamwambia kuna kitu kinanipa shida, kwamba kama kanisa kitu gani kinaendelea, na nilitegemea kwamba kanisa kama kanisa katika nchi yetu ya Tanzania lingesimama katika nafasi yake kwa ajili ya kuomba. Na haya yanayotokea, kumekuwa na maneno mengi sana. Tusikia kipindi cha tunajifunza neno la Mungu hapa, kuna mtumishi mmoja amezungumza kwamba watu wanakuwa maneno mengi, lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba nani ambaye yupo kwenye lindo? Ni kanisa. Maana yake mimi na wewe. Nikamshirikisha baba, na yeye alichoniambia ni kwamba ndicho hicho ambacho Mungu amekiweka ndani mwangu, na akachukua hatua kumshirikisha kiongozi wa makanisa ya Kipentekoste, umoja wa makanisa, ili kanisa liweze kusimama katika nafasi yake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hiki kinachotokea sio bahati mbaya, kanisa tumelala. Kwa hiyo hatustahili kulaumu mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Usilaumu mtu yoyote. Jione kwamba wewe kama kanisa hujasimama kwenye nafasi yako. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya ni kwamba ni kuendelea kuliombea taifa, hasa kwenye eneo la toba. Mambo yanayoendelea katika nchi hii, najua Mungu anaweza kuruhusu kwa maana ya kanisa lisimame kwenye nafasi yake. Na kanisa likisimama kwenye nafasi yake, kuna kitu kitakwenda kuzaliwa. Haleluya. Unajua namna Mungu anaweza akafanya vitu ili kusudi lake liweze kutimia, lazima kuna kitu atakiruhusu, ili kwamba kile kitu ambacho Mungu amekusudia kizaliwe kiweze kuzaliwa. Bila hivyo hakiwezi kuzaliwa. Kwa hiyo kwa kutazama mambo haya, tuone kwamba kuna kusudi la kimungu zuri kwa ajili ya taifa hili. Bwana Yesu apewe sifa. Amen, amen. Na Mungu akubariki sana. Amen.